Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, hii ni Gen X Online TV na kukumbusha tu usisahau ku subscribe, like na ku comment ili uwe wa kwanza kupata habari matukio mengi sana ya kimichezo lakini pia vile matukio ya kiburudani pia. Mimi na kukumbusha tu leo kuna mchezo mkubwa tu wa Wasc Casablanca katika michuano ile ya kombe la Afrika, nazungumzia kombe la bingwa Afrika ambapo timu ya Casablanca watavana na timu ya Kaizer Chiefs, na ni mchezo ambao watu wengi wanausubiri kwa hamu, huku tukiona mchezo kama wa Simba ambao walikutana na AS Vita walipomaliza kwa kwa Simba kwa kupata pointi zao kabambe, pointi tatu muhimu. Na mchezo huu wa Casablanca dhidi ya Kaizer Chiefs unatumaini nani ambaye atafanya vizuri zaidi na timu gani ambayo itaweza kushika nafasi za juu ili mradi kukaa vizuri, yani kukaa vizuri kwenye ile tunasema katika hatua ya makundi. Na kukumbusha tena na tena, huu mchezo ni mchezo ambao wenye kutazamiwa na watu wengi sana barani Afrika. Ukiangalia timu ya Casablanca ni timu nzuri, lakini pia vile vile ukiangalia timu ya Kaizer Chiefs pia vile vile ni timu nzuri na inafanya vizuri katika club bingwa katika miaka yote ambayo ilikuwa ikiingia. Na kukumbusha tena na tena, wakati ni wako, usiache kusubscribe, like, comment ili uwe kwanza kwa habari na matukio mengi kutoka hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Like jina linaitwa Mr. Chief Wallace.